yani? Naam. Karibu, karibu. Ah, mwaka huu matama gano kwe? Ah, hano vuleo cha kuweza kuja. Sambibaha gano, eh? Goi papa gano, maidi maidi. Basi da halao mwanangu, nongolore hano. Hapa bwana, kwa sababu pana rutuba, ndio maana umeweza kuyapata hivi. Lakini ulimaji wa kitaalamu kwenye mteremko kama hivi, upasu kulima hivi kama ulivulima kawaida. Ulimaji wa humu, eh? Kwamba unalima kwa kuyakinga maji, unaweka makingo maji, unatengeneza matuta kutoka juu unakuja nayo chini. Yani maji yakija yanatuama, eh? Manake vile virutubisho vinakuja vinatuama pale, alafu maji yanaondoka. Yakitua tuta la pili yanaacha virutubisho, lakini ukilima hivi virutubisho vyote vinaondoka. Kuniulika ba? Niulika mimi. Umenielewa? Kwa hiyo ulimaji huu wakati mwingine ili uweze kupata mazao mazuri, usipate tabu kunitafuta mimi wala nini. Habari za kilimo, elimu ya kilimo, mwenzio mimi naipata YouTube channel Director Mtamani TV. Bwana kuna dokta hapo wa kilimo hapo bwana. Mimi namfuatilia, namuelewa. Ndio maana kwangu pale unaona tofauti. Unanielewa? Basi na wewe sasa hivi anza kufuatilia. Elimu sasa hivi imerahisishwa, inaletwa hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa shamba. Haka. Kuipata bure. Mimi hago na fosa. Fosa ni yangu. Niki ni gari vingodi vino. Iwana moto kwake haja. Basi, wambike cha kwambika waje. Sawa mimi. Bwana wala msiukae. Ulika mimi yangu wewe. Haya.